na neno la Mungu lina nguvu sana. Bwana asifiwe. Karibuni kwa neno. John chapter 14 verse. Najua leo Richard ajaribu. Richard ameniambia kuna mahali anakupia. Ninajua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa leo mimi nitakusomea Biblia. Na nikitoka kusoma nitaambia mama kuniza kusomea. Bwana asifiwe. John chapter 14 verse 4. Verse 5. Ndio hata nangeuka nione nisomee. Bwana simulii kuzoea ni baya. John chapter 14 verse 5. Toma akamuuliza Bwana, atujui unakokwenda, tutawezaje basi kuijua njia hiyo? Yesu akamwambia, mimi ni njia na ukweli na uhai. Hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupita kwa Bwana. Sasa vile watu wa Mungu, vile uko kanisani leo, tunaanza hapa nikikwambia Yesu alisema yeye ndiye njia ya kwenda kwa Baba, na hakuna mtu awezaye kufika kwa Baba asipopitia kwa Yesu. Watu wametafuta shortcut. Wengine wanaongea kuhusu makanisa yao. Siku moja nilikaa kule Kisendro, nikasikia watu wakiomba hivi, siku moja kwa kanisa acha. Malaika akabuye nisaidia, Mikaeli saidia. Hata nikwambie, wewe shida hapo ukiomba Mikaeli saidia, Gabriel saidia. Njia ya kumfikia Mungu ni Yesu. Malaika, in fact, malaika ni viumbe ambavyo wewe unastahili kuamrisha. Mwambia, enyi malaika ambao mnalinda familia yangu, piganeni na hizi nguvu za giza zinanitesa. Yesu alisema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna mtu afikaye kwa Baba asipopita kwangu. Nilikuwa kwa kanisa lingine tuliambiwa, ukitaka kuomba sema, wacha niseme kivyo kweli. Bikira Maria, Bikira Maria, wacha nikwambie, wacha nani mafundisho. Njia ya pekee unaweza fikia Baba sio kupitia mama aliyemzaa Yesu. Ni kupitia Yesu Kristo. Are we together, church? Sasa sikia nifuate, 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 mtu wangu niambie hivi. Vile unasikia ya kwamba Yesu ndiye njia ya kwenda kwa Baba, Yesu ndiye njia ya kila kitu unaweza hitaji hapa duniani. Wacha hapa kwa Baba. Unataka uponyaji? Sema ndio. Yesu ndiye njia ya uponyaji. Sasa tumeanza. Unataka nini ndio? Amani. Yesu ndiye njia ya hiyo amani unatafuta. Unataka nini ndio? Pata pesa siwezi wacha. Mimi siwezi wacha pesa mtaka kwanza. Mimi nataka pesa. Yesu ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kushika mtu kwa nini, maana itafika kelele sana. Ndio karibu na Mungu. Nasitaki hivi kelele. Mkose kunisikia. Bwana asifiwe sana. So sikiza, ukitaka mema ya Mungu, karibia Yesu kupitia maombi. Sema amen. Bwana asifiwe. Mwaka wa 2022 na kuendelea, tangu wakati ule umesikia vile, unasikia vile unasikia, hakikisha ya kwamba unaweza kosa vitu zingine, lakini usikose kuomba. Tuko katika dunia ambayo tuko kwa vita. Whether you are a young person, whether you are a woman, whether you are a preacher, Bwana asifiwe. Lakini unapopigana vita kwa maombi, ukikumbuka ukimkaribia Yesu, chochote ambacho unahitaji utakipata. Sema amen. Kwa hivyo kama uko hapa na unahitaji uponyaji, Yesu yuko hapa akupatie huo uponyaji. Pokea huo uponyaji ukiwa umekaa chini kwa jina la Yesu, hata kabla sijakuwekelea mkono. Yesu mwenyewe akuwekelee mkono. Do you believe the word of God? Yes. Yeye alisema mimi, sio kitu kingine, mimi ndiye njia ya kile ambacho unataka. Matendo ya Mitume chapter 4 verse 1. Biblia inasema hivi.
wanasifiwe. Matendo ya mitume, usitoke kufungua Biblia sasa. Tumeanza sasa. Wanasifiwe. Matendo ya mitume chapter 6, not chapter 4. Matendo ya mitume chapter 6 verse 1. Biblia inasema hivi. Baadaye idadi ya wanafunzi ilipokuwa inazidi kuongezeka, kulitokea manung'uniko kati ya waumini waliongea Kigiriki na wale waliongea Kiebrania. Wale waliongea Kigiriki walinung'unika kwamba wajane wao walikuwa wanasauliwa katika ugawaji wa mahitaji ya kila siku. Sema amen. Kulitokea manung'uniko katika kitabu, katika kanisa la Matendo ya Mitume. Watu wa Mungu, aturuhusiwi na Biblia kunung'unika, inakataa. Bwana sio sana. Whether you are in business, whether you are serving God, jaribu kuweka manung'uniko mbali na wewe. 1 Corinthians chapter 10. Inasema musinung'unike kama vile wengine walivyonung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Inasema musinung'unike kama vile wengine walivyonung'unika, wakaharibiwa siku moja. Leo ni kuombea kuliko niombea kuja niombea. Bwana asifiwe sana. Unasikia vile nimeita? Nimeibi ujitunguzie wewe mwenyewe. Bwana sikuweza. Wakati idadi ya mitume, idadi ya watu ilipozidi kuongezeka, watu walianza kunung'unika. Ambia mwenzako, kuna nature ndani ya mwanadamu inakuanga na kunung'unika. Lakini ukisaidiwa na Roho wa Mungu, jaribu kupinga hiyo kitu. Haipende zake Mungu. Bwana sikuweza. Ukiongeza kilo, usianze kuuliza, sasa hii mwili nilipewa ni nani? Wewe. Ukijikuta uko siongee. Ukijikuta uko sleep. Wala kushinda hapo ukimuuliza hii kamili sasa itakuacha hiyo tabia. Unajua watu wanung'unika watoto, wengine wanung'unika kwa sababu ya rais. Wengine wanung'unika kwa sababu ya pasta, wengine wanung'unika kwa sababu ya wake, waume, watoto. Wacha hiyo kitu kabisa mtu wa Mungu. Kwa sababu ulikuja kanisani nisikize, ninajua hapa utasikia sauti ya Mungu kuzungumzia. Mimi naweza kosa, sio hatujuani sana. Bwana asifiwe sana. But the Spirit of God huwa anatujua zaidi. May you listen to the Spirit of God zaidi ya vile unanisikiliza. I'm just a tall man from Kampala. In fact, bila Yesu siwezi nikakwambia kitu. Lakini kwa sababu niko na Yesu, amini hilo na nani nasema. Ninajirudia mtu wa Mungu, weka kunung'unika kando na wewe. Waisraeli walitolewa Misri na Mungu, lakini wakiwa kwa njia yale mambo waliona ikawafanya wakaanza kunung'unika. Mara nyingi huwa hatupendi kunung'unika, hatunung'unikai kwa kupenda kwetu. Ni kwa sababu ya yale mambo tumeonyeshwa na watu, mambo mengine tumetendewa na watu. Tunakaa tukinung'unika. Mtu wa Mungu nisikize, if the years pass umekuwa ukinung'unika, wachana na hiyo kitu kabisa. Nawaambia Mungu, from now I am starting afresh. Ambia Mungu hivyo, from now I am starting afresh. Hallelujah. Mitume waliongezeka na watu wakaanza kunung'unika, wakaona wajane wao wahesabi, wakanung'unika. May the Lord help you. Uache kunung'unika. Bwana asifiwe. Amen. Ajui muke uliyoa, ajui kizungu. Kwani ulikuwa unataka kwenda Amerika? Sio kama mtafsiria. Eh. How we meet the church. Bwana asifiwe. Opposite ya kunung'unika, bila maandiko inasema, shukuruni Mungu kwa kila njia. Ulishasikia maandiko kama hiyo? Unaona 1 Thessalonians, fungua uangalie hapa ni kweli. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Bwana asifiwe. Na mimi sijafunga mahali ninazoka. Hiyo ni yako uko proof kama uangalie.
Give thanks in all circumstances. Sometimes what we can do to najibata katika circumstances. What are the idea of man and this is the zoo? You know what I'm saying? Circumstances. What is the meaning of all circumstances? Kuna wakati huo unajipata mahali huko, you have nothing to thank. Hata ukiangalia situation, ukiangalia mbele, ukiangalia nyuma, ukiangalia family, ukiangalia the church, ukiangalia taifa. Wanasiasa wanatokea, kwani mimi wananitokezea na sana. Mimi nauliza hizi hapa ilisha hivi kuchangua ni mambo picha. Bwana sio sana. The Bible says when you find yourself in every circumstance, thank God. Na ukijikuta kama hizo ati unapanda mia jela miaka miwili inapita na kuna mtu ulimtafsiria ndoto na ukamwambia akienda kwa mfalme akukumbuke, na wakati alienda huko akakuta vitu vya mfalme akakusahau miaka mbili kwisha. You saw that ikatafsiria mtu ndoto akiwa kwa jela na ndoto ikatafsiriwa akamwambia ukirudi kwa mfalme unikumbuke. Wakati huo mtu alienda kwa mfalme alisahau. Biblia inatuambia 2 years Yusufu hapo kwa jela, anolewa imene jela za wakatuo. Sio kama za uke. Za uke nengelewa watu unolewa. Za uke watu wako unolewa. Sasa kuniambie, baada ya miaka miwili, nueleza Yusufu silikuwa sisika. Alikuwa nasa Yusufu. Lakini miaka mbili ilipofika, inakuja hapo. Miaka mbili ilipofika, maana nasema Mungu ataona sasa wakati wangu wa kumuinua Yusufu ndio umefika. Mtu wa Mungu, wachana na hiyo miaka mbili imepita. Wakati wa kuinuka kwako ni sasa. Can you receive this promise? Ndio ngo na ngoja nianguke ndio ujue ninatabii. Baada ya miaka mbili Mungu alisababisha Farao aoke moto. Kwa sababu amemkumbuka Yusufu. Bwana, kwa hiyo Yusufu nisikize. Wacha kulalamika kwa hiyo miaka mbili. Wachana na. Kizungu anasema kaji mza. Let him by. I'm going to put here let him go. Hallelujah. He said the way where you keep your voice after. Let the. Ongea sana. Let the Bible. Unajua sija msikia mtulia sana. Let the Bible be Bible. Let the Bible be Bible. Wajali na mambo ya kumunika. Walimunika. Wakamwambia mtume. Mbona sisi ya mtu honi? Watu wamenunika mpaka wananunika Mungu. Mbona Mungu nioni? Mungu anakuona. Nisaidie kuhubiria rafiki yako. Mwambie Mungu anakuona. Bwana asifiwe. Hallelujah. Which verse? Niko katika verse inasema hivi. Niko hapa verse 3. Verse 2. We are in at the end of the journey. Bwana asifiwe sana. Usifunge. In all circumstances, give thanks to God. For this is God's will for you in Christ Jesus. Is it? It is the will of God. Uwe vile ulivyo, na uwe hapa, na uwe na ile kazi na dona. It is the will of God. Upitie ile mambo umeyapitia kwa. It is the will of God. Majaribu haya upate. Biblia kazi yetu ni kuamini ama ni kuikosa. Inasema tushukuru Mungu in all circumstances ama inasema in time. Umejionea Biblia yako vile inasema. Na unataka kusikia vile mimi nasema ama vile wazee wa Jaluo walisema kule kule. Wajana wazee wa Jaluo hapo walikaa kwa Biblia. Ah, Bwana sio. Unajua wazee wa Ukambani walikuwa na kitu sana. Bwana sio sana. Give thanks in all
circumstances. Give thanks in all circumstances. Yes. For this is God's will for you in Christ Jesus. Haya ni mapenzi. Haya ndio mapenzi ya Mungu kwenu. Mukiwa ndani ya Kristo. Wakati unasikia nimesimama, nimesema tumemaliza, tusimame tuombe. Nataka uombe hiyo, uombe hiyo. Baba nijalie neema ya kushukuru katika kila hali. Kwa sababu it is not easy. Sio rahisi watu wa Mungu. But give thanks at all times. Kuna mtu na wewe ninaongelesha hapa leo. Jifunishe kushukuru Mungu kwa kila jambo. Rudi Matendo ya Mitume chapter 6. Maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema. Maandiko yanasema kwa hiyo mitume 12 waliita mchukulia yote ya wanafunzi wakasema. Wakati walisikia watu wanaungunika, waliita jumuiya yote pamoja. Sisi tumeitwa jumuiya yote na Roho Mtakatifu atuongeleshe. Bwana asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu atakuongeleza kulingana na maisha yako. You are not listening the word ukiwa na mtu mwingine. Unasikiza peke yako na nafsi yako. Bwana asifiwe. Wakawaita pamoja, alafu wakafanya nini? Wakawaambia si vizuri, I'm reading verse 2 mbi. Wakawaambia si vizuri sisi tuache kuhubiri neno la Mungu ili tushughulikie wagawaji wa mahitaji. Hivyo ndugu zetu, changueni miongoni mwenu watu wenye sifa njema. Sikiza wale watu Mungu anataka kwa kanisa, wasikize hapo. Basi Mungu hataki watu kwa kanisa ati kwa sababu walipima kidege Mungu. Hapa tunasoma wasikia Mungu aliyetu. Haya, soma. Hivi ni Mungu wetu. Changueni miongoni mwenu watu saba wenye sifa njema. Changueni miongoni mwenu watu saba. Wana wako na sifa njema. Ukitaka kushinda katika maisha hii tunaishi, na uishi milele mpaka Yesu arudi, jaribu kuangalia sifa yako vile inaenda. Sifa ya huyu mchungaji inaenda. Sifa ya huyu mzee inaenda. Kwa makanisa kuna watu wamejulikana na sifa ya uongo. Kuna watu wamejulikana na sifa ya maisha mabaya. Kuna watu wamejulikana na sifa ya kufanya watu. Kuna wahubiri wamejulikana na sifa. Nasema hata mimi si wa kusimamishwa. Hata mimi si wa kusimamishwa. Watu wenye sifa njema, watu ambao wamejawa roho na watu ambao wako na hekima. Kuna mwanamke kwa Biblia alikuwa na hekima kuliko mzee wake. Na mimi naomba kwa mapenzi tuwe na hekima kuliko mimi. Kuna mzee mmoja aliona ndevu Daudi yule wa Biblia. Kama Daudi anasimama kwa kwake. Yule mzee anasema, msiniletee msiniambie mambo ya Daudi na mimi. Daudi aliposikia hivi akasema, "Wewe nani niongee? Simuongee mimi." Alikuwa ni mwanamke. Bwana sikia. Daudi akasema, "Kila mwanaume wa jeshi yangu akifanya hivyo kwenye huko." Wakati Daudi alipotoka mke wa Nabali alikuwa anaitwa Abigaili. Alitoka mawisho. Watu ambao wako na hekima, kuna watu wamekosa hekima katika maisha yao. May the Lord give you the wisdom you need. Bwana asifiwe. Because kwa sababu kuna ile hekima ambayo unahitaji, Mungu akupatie. Bwana asifiwe sana. Nasi tutawakabidhi jukumu hilo.
tutawakabidhi jukumu hiyo ya kugawa chakula. Kuna majukumu ambayo Mungu anataka kupatia watu, lakini lazima wawe na sifa njema, wawe na hekima, wawe wanafaa awapatie majukumu. Bwana sio sana. Mungu anatafuta ni akina nani anawajalia vipawa vya kupata wale watu wengine. Mungu anangojea au ni watu ngapi wa kanisa ambao atawatumia kupata familia. Bwana sio sana. Na watu ni wewe. Bwana sio sana. Lakini ile kile basi nataka hapo. Hiyo mzozo kitabu kingine ni hiyo basi iko chini. Inasema hivi. Paso. Sisi najua Biblia yako. Sisi lakini tunashughulikia tunashughulika na sala, lakini sisi na kazi ya kuhubiri neno la Mungu. Mitume wakawaambia watu, chagueni watu ambao wako na sifa njema, watu ambao wako na maarifa, washughulikie kazi. Lakini sisi tunashughulika na sala na kuhubiri neno. Usikubali kutolewa kwa sala na neno la chochote. Nilipata hapa ni mitume walikuwa wanataka kutolewa kwa jeli ya bisi. Bwana sio sana. Watu wa Mungu tukatae kutolewa katika ile njia ya Mungu. Tunaishi katikati ambazo kunatokea vitu vingi vya kuwatoa watu katika presence ya Mungu. Katika kuomba, katika kutafuta Mungu. Katalia hapo na usitoke hapo. Kwa sababu ukikaa hapo Mungu atakufanya kuwa msaada kwa taifa hili ambalo tunaishi. Atakufanya kuwa msaada kwa wale watu wa karibu na wewe. Bwana sio sana. Kuna story kwa maandiko, kile kitu ambacho kinasumbua watu sana ni ile kitu ambacho kinahubiriwa asubuhi. Kiburi. Bwana sio sana. Kiburi kilikosesha mtu mmoja wa Biblia karibu amisi baraka yake. Na hiyo kitu kijana na ingekuwa of seven things kungua uangalie tu angalie. Kitabu ambacho ni sekta seven things. Kwa hivyo watu wa Mungu, turudi katika hiyo njia ya kuomba. Mitume walikataa kutolea watu. Bwana sio sana. Second Kings chapter 5 verse 1. Kuna mtu anaitwa Naamani. Hapa Naamani. Fungua. Wafalme wa pili. Chapter 5. Verse 1. Wewe fungua usome, ninajua unaijua, lakini fungua usome kana kwamba umeona yona tena. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anazungumza nayo. Anaongea tu njia ya maombi. Watu wakiomba sana, msaada wetu uko kwa maombi, uko kwa Kristo. Bwana sio sana. Maana yeye ndiye njia. Second Kings chapter 5. Siyo. Ninataka kusoma. Naamani, mwana wa jeshi la mfalme wa Aramu, alikuwa mtu mashuhuri aliyependwa sana na bwana wake. Kwani kwa njia yake mwenyewe, kwa njia yake Mwenyezi Mungu aliiletea nchi ya Aramu kuishi. Alikuwa askari hodari, lakini alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Nasikiza mzala watatu. Katika vita walivyokuwa wakipigana na Israeli, Waarabu walikuwa wamemchukua msichana mmoja mdogo katika Israeli, naye akawa anamtumikia mkewe, mke wa Naamani. Siku moja akamwambia bibi yake, mke wa Naamani, laiti bwana wangu angekwenda kumuona yule nabii aliyeko Samaria, angepona ugonjwa wake. Sema imeni ufikisha hapo. Bwana sio sana. You know that is so. Huyu ni mkuu wa jeshi. Bwana sio sana. Yaani chief commander. Lakini ako na shida. Bwana sio sana. Na hiyo shida wamejaribu kuitatua huko katika nchi ya Aramu. Inakosekana. Inakosekana suluhisho. Bwana sio sana. Yale mabunduki wako nazo haiwezi saidia kuponya ugonjwa. Bwana sio sana. But the Bible says ya kwamba kuna msichana mdogo alikuwa anamtumikia. Akasema kama huyu mtu wa Mungu, huyu bwana yangu angejua kule Israeli kuna mtu wa Mungu, angepona huyo ugonjwa wake. Bwana sio sana. Sasa atuelekezi watu kwa watu.
tunaelekeza watu kwa Yesu. The problem with the church today, wanaona watu kuliko Yesu. Bwana sasa, my job as a pastor ni kuonesha Yesu Mungu kwa Biblia. Ndio atatua shida zetu. I as a human being, I can do nothing kwenu. But Jesus is able. Bwana sasa, msichana anamwambia bibi yake, anamwambia bwana wake, kama angejua kule kuna mtu wa Mungu. Bwana sasa, na amani akajipanga. Alipopata ripoti, alienda kwa mfalme wao, akamwambia ripoti, alafu akapewa barua. Bwana sasa, I want you to read verse 7. Na amani wakati alipopata hiyo ripoti, alienda kwa mwana yake akamwandikia recommendation letter, akampeleka Israel, apeleke Israel. Bwana sasa, and I want you to look at this process. Juu ndio process yangu ya mwanadamu. Hiyo ndio process yangu ya chini. Awe tukana church. Mfalme wa Israeli aliposoma barua hii, aligarua mavazi yake na kusema, "Bona mfalme wa Aramu anataka nimtibu mtu huyo ukoma wake. Kwani anafikiri mimi ni mtu aliye na uwezo wa kuua na kufufua. Fahamuni basi muone ya kwamba mtu huyu anataka kuniletea mzozo." Ikisha hapo kumisikiza. Wakati Naamani alipopata ripoti kwa msichana, hakuenda kwa Elisha. Alienda kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alipopata ripoti, akasema, kwa nini huyu mtu anakuja akarangua mavazi? Bakaitango. Maana Israeli kulikuwa na mtu wa Mungu. Siseme amen. Ni vizuri uelewe kwamba Kristo alikuja kukamilisha sheria. Sheria na manabii ilielekeza watu kuja kwa Kristo. Naye Kristo alikuja kukamilisha kile kimeandikwa kwa Biblia. Bwana sasa, na akakaa katika hii dunia miaka 3.5 na akamaliza kazi. Alipopaa juu sasa, in the book of Ephesians chapter 4 verse 12, Biblia inasema hivi: alipopaa juu alichagua watu, wengine akawafanya kuwa mitume, wengine akawafanya kuwa manabii, wengine akawafanya kuwa waelezaji. Ninasoma wapi? Ephesians chapter 4 verse 12. Inasema alipopaa juu na Yesu. Nawaambia mambo ya Elisha. But I want to show you Christ now. Bwana sasa. Alipopaa juu alichagua watu, akawapatia wengine kuwa mitume, wengine manabii, waeleze injili, wachungaji na wainjilisti. Sikiza mtu wa Mungu. Katika maisha yako unahitaji mtu ambaye ni Mungu, ambaye ameteuliwa na Kristo Yesu. Bwana sasa, na akampatia hiyo neema na sio kujiwekelea. Ushindi wako uko hapa. Bwana sasa. Naamani alipoenda kwa mfalme wa Israeli, mfalme wa Israeli aliyaroma nafasi, akasema hii kitu siwezani nayo. Bwana sasa. Lakini ripoti ikasamba, ambia mwanzo ripoti ikasamba. Hii ya kwetu. Mtu mwambieni atume huyo mtu huko. Watajua kwamba Israeli kuna Mungu wa kweli na kuna nabii wa kweli. Bwana sifi. Unajua saa hizo watu walikuwa wanaanza kudharau manabii. Watu walikuwa hawana heshima na Mungu wa Israeli. Lakini Elisha alikuwa bado hapo hapo. Kanaisi zangu. Sikubaliani na hii maneno ya watu wanasema ati wachungaji siku hizi wote ni wabaya. Ati wachungaji siku hizi. Wacha nikwambie bado kuna watu. Kuna watu wa Mungu. Bwana sifiwe sana. Usisikie na hizo vitu. Watu wa Israeli walikuwa wamesema Israeli hakuna Mungu. Israeli hakuna nabii wa kweli. Israeli hakuna nabii anaweza kweli. Wacha nikwambie. Hapa nasema siku hizi hakuna mama ameokoka. Kuna mama ameokoka. Kama kuna mama ameokoka siaseme amen. Hiyo siku hizi watu wanasema oh so of nonsense. Walikuwa wanasema Israeli hakuna Mungu. Hata hakuna Mungu anaweza kweli ukoma. Hata hakuna nabii anabebaka. Manabii wote wameanguka. Siku hizi watu wanasema kazi ya wachungaji ni kula pesa. Sikuizi watu wanasema makanisa ni biashara. Sio makanisa yote biashara. Kuna makanisa ya kweli. Lakini unahitaji roho wa Mungu ndio akufunulie kwa kweli.
kwa sababu wenyewe iko mwingine kumbele ama nini si wewe ana special tuna tuzichu kwa mtuku tuna tuzichu kwa mtuku inafanya na watu wameokoka tunaleta shida ana special shida kwa sisi kwa ripoti kwa sisi ile mambo ilikuwa shida kwa mambo ya kitu kanisa la kweli Elisha wa kweli na Mungu wa kweli kwa sababu bado kuna shida Israeli na amani ni mgonjwa na anahitaji msaada lakini ni story iko ni kwamba kumeharibika Bwana sio sana ninawaambia watu wa Mungu kuna remnant Bwana sio sana that is Caesar was so blessed Eu abri meu ouvido nesse vídeo. Fique aqui na minha opinião, na parte do ador. Se me escuse, eu vou abrir meu ouvido aqui. E agora, lá, lá, tu, eu alimentar, na hora, ficou me escuse, a levar, fiz em mim, porque não. Olha, as coisas aqui. Be a blessing to your son. Você vai chegar. Eu aqui, para me desumbo, aqui, né? Olha, as coisas aqui. What one is there, eu vou me ser, mas, hakuna mundo. Hakuna wanduku, ameokoka. Je, kama kuna wanduku, ameokoka, sijeni, ime. Bwana sio sana. Elisha atamwambia mfalme, mwambie mfalme amwambie mtu akuje pale. Bwana sio sana. Nisomee basi 18. Azidi, mzee wa kwa. Ah nisomee. Sana. Ah basi 2 Kings. Chapter 5. Basi Verse 8, 9. Akidogo tuwe kwa Mungu. Nipatieni na kikazeni chache. Bwana sio sana. I want to tell you something. Elisha anaambia Mungu. Huko pale na pale kwa mfalme wa Israeli ameamua mapenzi yake. Alituma ujumbe kwa mfalme akamuuliza, mbona umeamua mapenzi yako? Leta mtumio kwangu ili apate kujua kwamba kuna nabii katika Israeli. Ah! Sasa kuna kitu nataka kusema kwa wapi. Nini yote ambao mkwana kuna kiwango utajua kuna wokovu wa kweli. Na kuna watumishi wa kweli. Na uongo kuna kiwango Mungu anakudhibishia. Bwana sio sasa. Elisha alisema mlete huyu mtu bali atajua kwamba kuna Mungu Israeli na kuna mtumishi wa Mungu. Ninaomba Mungu akudhibishie na ninaomba ina unasema unisema nikiongea munipime. Munipime kama zile vitu nawaambia ni za kiroho ama zile za kiroho. Munipime kama ni za kuokoka ama si za kuokoka. Ukiona mtu kiasi si za kuokoka wacha nani? Bwana sio sana. Lakini ukiona ni za kuokoka sikia maana. Maana hapo ndio upandaji wako kwa hapo. Kwa njia moja au nyingine ulikuja hapa kwa kanisa ukiletwa na mtu fulani. Wewe na wasiwe. Lakini Mungu alijua kwamba kuna kitu unastahili kukujia hapa. Hicho kitu ambacho unastahili kukujia ndicho na amani ameendea kuainisha. Ndicho na amani ameendea Israeli. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba usikose uponyaji wako hapa. Usikose amani yako hapa. Kibali ambacho uliokikujia hapa utakipata. Katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji wa Kristo utakufikie. Uponyaji wa mawazo utakufikie. Magonjwa ambayo yalikusumbua miaka mingi yaanze kuhama. Katika jina la Yesu. Amen. It is possible. Mwambieni akuje pale. Na yeye kwa sababu ako na shida hataamua kwenda. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu. Tuliambiwa chagueni watu ambao wako na hekima, wako na sifa njema na wako na roho. Shida ya watu wengi wameokoka. Wanapimaka mambo na macho. Hiyo ndio shida.
Unaona kanisa hivi? Kuna mtu anaweza kuja hapa mbele ya hivi. Akauliza na kika. Tulikuwa tunakuja. Ubima na nani? Mana sikiu. Mimi alikaa mbona kwa sababu niliitwa. Mungu alinipatia kuhubiri injili na kufundisha Biblia. Asinaka shida nikianza kufundisha. Bwana sifa sana. Haleluya. Na huwa napenda kuifundisha vile ilivyo. Maana najua kuna siku moja tutafika mbele ya Mungu hivi. Mimi sio sisi mimi niulizo. Kuhubiri vizuri. Ima ndio ushindano ukiambia watu ati wanakuwa milionea mwaka huu. Ulikuwa unaambia watu wanakuwa milionea mwaka huu uliwaambia milionea. Na hiyo ndio kuhubiri na kuhubiri. Siku hizo ukiwa naambia watu wa kanisa. Kwa nini naona mwaka huu kisha utakuwa milionea? Toka milionea na kuna kitu nafsi. Tu sabe nanse za bazu ya ndele. Sike si si mo kwa milionea. Sa ni mo milionea kwa kuma. Ana sikio kesi kwa zimbodeza. Zimbodeza na hii ndio nilikuwa napigia. Bwana sifa. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Shida ile iko na watu ni kupima na macho. Bwana sifa. Amen. Wakati na amani aliambiwa mambo ya Elisha, aliteremka kwa sababu ya kuna shida. Watu ambao wako na hekima wako na roho. Bwana sifa. Amen. Unaona? Watu wanaona kama wameokoka. Lakini hata ukiokoka, kuna mambo mengi sana unasema kujua kuhusu. Ndio sababu nitizalimaliza uende kanisani ufundishwe Biblia na wale watu wanafundishwa na Mungu. Baba sikiwe. Kuna watu wanajua kwa nini wao wanateseka, wanafikiria kaza wao kuteseka bila mapepo, sio mapepo. Kwa maisha ya wokovu kuna kitu kinaitwa Bruni. Na Bruni imeandikwa John chapter 15, ati kila tawi lizao, Bwana ufanye nini? Na sasa kubuluni zibilizi na bwana na bwana. Kubuluni ni kukata na makazi hivi kati. Unasikia hiyo uchungu. Na hiyo kazi sio la mapepo. Ni Mungu anafanya. Watu wengine wakiteseka sasa wanafikiriana ni mapepo. Kuna kubuluni kwa maisha mtu ameokoka. Na sasa kubuluni mtu anafikiriana ni kuteswa, anateswa na mashetani. Kumbe ni Mungu anamkuruma. Ndio asali vizuri. Anakuruma na hiyo mambo ndio inataka upige na nzani kufundisha. Kuna saa zingine matazo ingine haikuwangi mapepo ni rivaini. Kama vile dhahabu upitishwa kwa moto, imani yenu itaipitisha kwa moto. Sasa watu wengine wakipitishwa kwa moto kwa sababu hawajawahi fundishwa, wanazinama wakikemea mapepo saa yote, kesha mzima kanisani kuitwa kanisa. Chimba katika jina la Yesu, kumbe ni Mungu anapitisha mtu kwa moto. Ujanga kanisani upitishwe imani. Wacha nirudi kwa maandiko, hiyo ni hoja tu. Maandiko yanasema Elisha ama Elisha aliposema mwambie akutoke, akateremka. Alipoteremka alienda akafika huko akapima na ile kitu na wakatazi. Kwa sababu Elisha hakutoka. Elisha alika mfushoe. Enda huyo mtu akajitupa huko baharini kwa maji. Mara sana. Ah. Messi ilikuwa hapo na unajua the story. Nataka uangalie mzuri kwa umekaa chini, utasikia na amani ya mzigo hiyo. Ah. Akageuka. Na ukumbuke ni mwanajeshi. Na vile wanajeshi hujifanya sema kiburi. Kiburi. Saa zingine watumishi wa Mungu wa kweli huwa wapendezi wake. Bwana asifiwe. Saa zingine walimu wa Biblia wale aswa ni watu ambao huwa wanaweza kukusimamisha mtu kwa roho. Wacha kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Lakini sio za watu kushinda mtu atoe Mungu atakaona ukienda ngambo. Wewe sasa ndio tukikuja roho na kitu aliambia kwa ngambo. Utasema kiisema. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliwaambia kwa rafiki yangu anaenda ngambo. Sasa nilikuwa naenda sasa. Aliniambia basi. Nataka kukuachia yule mama. Tutakuwa kukuja huko. Mara moja tu kwa mwezi. Basi na bidii na pesa za kwani. Wacha nini? Tunasoma Biblia. Ni yeye basi wote. Basi. Kwa Mungu. Hakuna kitu kizuri kama neno. Ukikula neno la Mungu vizuri, shetani hawezi. Bwana sifiwe.
Tuseme amen. Hakika atanijia na kumwomba Mwenyezi Mungu wake apitishe mkono yake juu ya mahali ninapoumwa ninapoungua na kuniponya. Niko fikisha Bwana sasa. Amen. Sikilizeni waambie, iwe ulikuja huku kwa hii kanisa kitambo au umekuja jana au umekuja last year. Sikiza. In this church, saa zingine mzee kuna nikuja ni kwa mwanamke kidogo sana mzee. Lakini mzee nimekuwa naye kuanzia miaka 10 from 2012 bwana sasa. Lakini kuna saa zingine wanaga linaanjanga mtu we hivyo naongea zuri kwa wewe agar naongea ni kwa mtaji wa uzo wangu. Sasa mtu yule ambaye ajui uko naye mahali anasema nilikuwa nafikiri anakuja hapo kwa pazi naseme receive. Na namani anakazibika, anakasema nilikuwa nafikiri Elisha anaondokea nje, anipapaze kofia mkono hivi, naseme na kizungu thank you Jesus receive your healing. Watu wengi wamewekwa na kanisa kwa sababu ya kuambiwa. Mtu akiambiwa wacha hii tabia, acha kuongea hivyo, wachana na kiburi. Ile ndio yanga alikuwa anasema. Mtu akiambiwa wacha na kiburi, anaacha kuimba, anaacha kucheza. Kijana sikiza nikwambie. Nikwambie hii kitu, sio mimi. Ukiambiwa na mtu ambaye ana ujuzi wa hii kitu, fanya hivi. Usijaribu kwa kitongo. Ukikuwa kitongo, fanya sio sasa. Hakuna kitu kingine unaweza fanya, mtu anaweza fanya hivi ndio kwa kiburi. Kama ndio unasema Mungu anaresist watu wenye kiburi. Nahani alinusura tu akose uponaji wake because of pride. Anasema twende nyumbani na akapiga mafarasi na akaenda nyumbani. Bwana sasa. Lakini wakiwa kwa barabara. Tunamalizia. Wakiwa kwa barabara watumishi wake wakamwambia boss. Boss, hebu kwenda boss. Kama yule nabii alikwambia ulete na nini? Si ndele. Akasimamisha farasi. Kaunta. Kwani mwenyewe tunakwambia bosi. Ndio kama ni sisi kama ijaribu kwa kitu. Basi sasa kwenye. Basi ati wakamwambia bosi. Angalia Biblia yako, akamwambia bosi. Kama yule nabii angekwambia utoe pesa nyingi na uko nazo, si ungetoa? Na sasa mbona amekwambia kitu kidogo tu? Ajienda ukajitupe baharini. Ah, kwa mto. Enda ukajitupe kwa mto Yordani. Mbona sasa unataka kwenda falsafini nisomee mtu? Kwa sababu mshi wake anamwambia, kumwambia. Abrahamu kama nabii angekwambia ufanye jambo fulani. Je, kitu ungefanya? Sasa aliyokuambia chumi jioshe ili upone. Basi poji. Basi na mani akateremka mtoni Yordani, akajitumbukiza humo mara saba kama alivyomwagiza na alivyodhihirisha mtu wa Mungu, naye akapona kabisa. Ngozi yake ikawa imara na yeye afya safi na yeye afya kama ya mtoto mdogo. Basi amisho kitini, ndipo akarudi kwa mtu wa Mungu pamoja na watu wake, akasema sasa najua kwamba hakuna Mungu mmoja, hakuna Mungu yeyote ila tu Mungu wa Israeli. Imejulikana. Kwa hiyo tafadhali sasa tupokee zawadi na mtumishi wako. Amesema Bwana asifiwe sana. Na ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo, sema amen. Amen. Ya kwamba hata wewe ukuje kukiri na kusema enyewe nimejua. Amen. Nilikuwa sijui. Nilikuwa sielewi. Bwana asifiwe. Na ninajua kuna wengi wenu ambao unaweza simama hivi ukashuhudia enyewe nimejua. Kuna Mungu wa kweli, kuna wahubiri wa kweli, kuna makanisa ya kweli. Bwana asifiwe sana.
Maandiko yanasema Naamani alipoteremka wakati aliojua akaambiwa na wafanyakazi, jaribu kutafuta mtu ambaye anaweza kukushauri. Utafuta mtu ambaye yani rafiki yako ambaye anaweza kukukosoa ukienda njia mbaya. Ndio kuna marafiki ambao huwa wanafuatana wanaingiza na wanashinda. Lakini sio sisi. Bwana sio sana. Maandiko yanasema akateremka akajitosa kwa maji na ni mara saba. Ndio mzama na ni mara saba. Lazima nabii apeleke utaratibu. Bwana sio sana. Ana matopeni wote prophet kisemi. Maandiko yanasema akatokea afya yake ikiwa nzuri na ngozi yake ikiwa laini. There is something I want and feeling prophetically in this verse. Kuna watu ambao ngozi zenu zimekuwa zimechakaa for a long time. But today, Mungu anazifanya kuwa nyororo. Amen. Mungu anasema hapa ninaongea kuhusu ngozi. Hakuna mtu akona ngozi ya karamu. Naongea kuhusu maisha ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Before Naamani afika mahali Elisha hapo na derengo mtoni, kuna mambo yalikuwa yanamsumbua. Mtu wa Mungu unasumbuliwa nini? Kwa Yesu ndio tunatia mizigo yetu. Na yeye anachukua na anatubebea. Wachana na Naamani, wachana na Elisha, wachana na mtoni Yordani. Hakuna kitu kama hiyo sasa. Sasa ni wewe na mhubiri mwenye kufundisha Biblia na Yesu ambaye anachukua mizigo ya watu. Basi Mungu atakuchukulia mzigo wa kwako wewe. Mungu atakuchukulia mzigo wa kwako wewe. Bwana sio sana. But you must obey what the word of God says. The secret is in obedience. Bwana sio. Ndio ndio ikisema kwa upande wako kaa na amani na watu. Kaa na amani na watu. Na amani aliambiwa Deuteronomy 4. Sasa hakuna Deuteronomy 7. Sasa ni vitu kama hivi. Mimi nikuze niseme hapo sio. Kwa kanisa letu kuna maneno kama haya. Kaa na amani na watu wote. Alafu Biblia inasema kaa na amani na watu wote. Unaenda kwa ploti. Unakuta wamama huko wanapiga dia kama na mwanina huko. Tupili tu simu. Yorodani mara ngapi? Kaa na amani na watu wote. Bwana sasa. Tumesema leteni zaka yote kamili nyumbani wao. Ndio kuwe na chakula cha kutosha. Jorodani mara ngapi? The secret is in obedience. Kwa sisi hatuna Jorodani kwa kituka. Sisi Jorodani yetu ni nani? So, leteni zaka yote kamili. Kuna mtu kuanzia Januari tuko mwezi wa 4 hajawahi toa tai. Ana kingi nguti. Kuna Kiingereza ile. Wewe sida ni madhabahu kila leo. Ila kesho kufundisha wapo. Kila wapo nasema ai ni mahubiri ya Old Testament. Yaani wakati mahubiri nasema tunazidi kufanya mambo fulani, watu wanasema ni Old Testament. Lakini the same people unachukua unakuta wakisoma Genesis chapter 12, ile inasemanga atakaye kulala nitakula. Watu wakisikia hizo wanasema hiyo ni ngoti. Hiyo la kusema yule atakula nitakubariki. Hiyo hawezi sema ni Old Testament. Hawezi sema hiyo ni Old Testament. Hadi kwa sababu inasema yule atakula nitakula. Ile ya Joshua anaambiwa hakuna mtu atasimama mbele yake na kadi zote. Watu hizo wanasema hizo ziko sawa hizo mzee. Wacha waambie mtu Mungu na Mungu anasema hiyo ni Old Testament. Bali hiyo ile sio Old Testament. Nasikia wengi wema mjaliwa kile mmemaanisha kwa hiyo maneno. Bwana sio sana. You have to believe the word what he says. Bwana sio sana. Okay, wewe unaweza mwingine watatu. Biblia inasema tusijikise kisasi. Bwana sio sana. Wakati utasikia kuna watu wanakuongea vibaya, mtu usipambane na wewe, jinyamazie kama mtu ambaye kuna watu. Mungu mwenyewe atakupiga. Ndio ndio sheria yetu, jitosa kwa kila mara tatu. Sasa sheria lazima usijitose mara tatu. Ah, sheria inasema mara tatu. Na Naamani akaingia mara ya kwanza akatokea, angalia kwanza kama haijageuka. Ya pili akatokea kaona ngozi bado ile ile. Ya tatu hata wewe ukimwangalia huko umekaa hapo ukiangalia mama ndio utamwona roho amekasirika. Ya tatu ndio unaniambia nikuja kuingia hapa. Na hakuna kitu ninaona. Hapana, kwa mara ya tatu
umebakisha ile. Iki akifika ya sita anapiga mdomo. Lakini wakati aliingia ya saba ndio itimie neno la Mungu lile kumwambia mtumishi wake. Alitokea akiwa mwenye afya njema. Ikiswemu iliyobei the word vile inasema. Wacha kushinda ukipambana na watu kwa sababu waliongea vibaya kuhusu familia yako, waliongea vibaya kuhusu maisha. Maana si pesa kitambo, kitambo kuna mtu alisema hivi. Inaanza leo. Tuseme amen. Sio siku ya saba. Habari sio siku saba, ni mara saba. Ninasema mara yako ya saba inaanza leo. Ukitoka hapo, nataka ujichunguze. Ni ngozi yako imekuwa na ukoma kiasi gani? Ni kweli umekuwa kwa jeshi kwa miaka hiyo. Lakini hata kama msichana akifua nguo, kameona nguo zikiwa na damu damu. Kwa sababu alisema watu wanaweza kuwa huku nje hawajui kile kinakukula na amani. Am I speaking? Lakini na msichana ambaye anafua nguo kaliona zikiwa na mandoandoa ya damu, kanajua huyu mtu hata kama ana baada hiyo. Do you know many people don't know yale mambo ambayo tunakuwa tunaelewa? Kwani kidele, unajua mtu anaweza fikiria hivi mzee. Huyu basi alikuwa na shida. Kweli. Ukilelewa faili ya baza huyu bwana achukue sana ndio unajua anakuwa na shida. Sijanunua hapa, sijanunua hapa, unanibana mwenyewe. Sasa hivi anangojea pesa nyingi leo, na niko na shilingi 2000. Sio ndio ulikuwa unafikiri huyu mzee akuwa na shida? Ukielewa mtu anapiga mwingine anapiga kile kile hapa. Baby, yeah. Can I do a little bit of this?
Imeanza leo. Kanisa kule lisitishwa. Ninasema mara yako ya saba imeanza leo. Ndio mahesabu ya roho haikuwaki kama ya kalenda ya duniani. Bwana sipesa. Hii kitu nasikia ati mara yako ya saba imeanza leo. Kuna mambo yataanza kujionyesha kwa maisha yetu. Espadani spirit. Ndio tujue kwamba maisha yetu ya kuhangaika kama na mambo ya maisha. Na tumefika mahali Kristo alipo. Bwana sipesa. I want us to read the last verse. Alafu tusimame sasa tusimame hivi ujiombe kulingana na wewe na amani. Kulingana na maisha yako. Bwana sifa sana. Tusome Matendo ya Mitume. Acts. Matendo ya Mitume. Bwana sifa sana. Do you see the situation ambayo unaiona kwa maisha yako? Sema yes. Things can change. Acts chapter 12. Bwana sifa sana. I like the story of Naaman. Naaman alipona wakati alifika mahali Elisha hapo na akafanya vile Elisha alimwambia. Sisi baada ya kufika mahali Yesu yuko na tunashika neno la Mungu vile linasema and then we pray mambo yanaendelea. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Bwana sifi. Karibu wakati huo huo, mfalme Herode alianza kuwatesa baadhi ya Wakristo. Alimuua kwa upanga Yakobo, ndugu yake Yohana. Alipoona kuwa kitendo hicho kiliwapendeza Wayahudi, aliendelea akamkamata Petro. Sasa kisha hapo. Bali nasema karibu na wakati huo nani akaanza kutesa mitume? Herode. Sikiza. Sio Herode alikuwa anatesa mitume. Ni shetani. Ni shetani alikuwa anaingia Herode. Herode akaanza kutesa mitume. Sikiza nikwambie. Sio mama yangu. Sio mama yangu anamwambia shida. Sikuizi kuna roho ikipi ya tetapa ya utambuzi. Utambuzi ni ndaji ya nitakiteza. Kuna hii roho ya utambuzi iko na watu. Watu wanina wanjua. Hii shida wanani. Sikuna tetapa ya ita njeni. Ni mchari. Ndaji ya nabuloka. Ndiyo kipiko ukambani kabla mida umoka. Wanja sahili kwa mwaka nisa. Nilipo ukambani, mimi nashangaa kuiona kanisani. Bwana sifa sana. Sasa hiyo kitu kinaleta shida, kinaleta shida. Sio sister yako, sio your mother, ni shetani anaingia Herode, atese, kanisa ni vile atuelewe. Bwana sifa sana. Ndio sababu Paulo alianza kusema ya kwamba, vita vyetu sio vya mwili na nyama, vita vyetu ni vya maroho. Jifundisha kupigana na my spirits. Bwana sio sana. Another problem with the church. Unakuta wanduku na wanaga wakiua mapepo. Sema mapepo kwa hiyo na yua kwa jina la Yesu ndani kufa, kufa. Hata ni kwa unaona hiyo pepo ilikuwa imeingia roho. Hakuna mahali ilienda. Wakati Herode alikufa, hiyo pepo ilitoka ndani kwa sababu ni spirit ikaanza kuzunguka hiyo. Bana leo inazunguka. Na waje ni kwa nini? Nataka kukatana na hao wanduku. Kama mapepo ingekuwa inauawa, hii unasikia wanduku wanaua. Saa hii tungekuja tungekuta hakuna mapepo ingeuawa kitaka mbona wale walikuwa kwani tuko senjari ya ngapi? Kwani tuko senjari ya ngapi? Sisi tuko 20 senjari. Na unataka kunamisha mapepo wale wanduku wakitambu walianza kuua mapepo. Mpaka sasa haijaisha. Wangekuwa wamemaliza kama inakufanya. Kwa hivyo sijui mafundisho inatoka wapi hizi. Wacha nijirudie. Inasema hiyo pepo ambayo ilikuwa imeingia Herode anatesa kanisa, hiyo pepo mpaka iko. Saa hii inazunguka zunguka hivi. Na inatafuta yule mtu aombe. Na ndipo ujue ni kweli imeua ya roho. Alafu ikafuatia Petro ikamweka ndani. Sasa somo utaangazikani tumalizie hapo. Bwana asifiwe. Hiyo ilifanyika wakati wa sikukuu ya
kipande kisichotua chachu. Baada ya kutua nguvuni, Petro alifungwa gerezani, akawekwa chini ya ulinzi wa kikundi vikundi vinne vya askari mathematics. Vikundi vinne. Baada ya kutua nguvuni, Petro alifungwa gerezani, akawekwa chini ya ulinzi wa vikundi vinne vya askari Wakati Petro, huyo yuko ndani ya Herode, imemtia ndani ya gereza. Kanisa lilikuwa linamuombea. Mtu wa Mungu, unahitaji ushirika wa watu, watu ambao ni wa kiroho kweli kweli. Hebu sema kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Wakati Petro alipotia ndani, maandiko yanasema kanisa lilikuwa linamuombea. Na nikamuombea kwa bidii, Can I tell you something? The prison ambayo you are stationed iko, things can change through prayers. If you can stand and you pray for your body, things can change. No matter iko prison ya ina gani, Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anaweza kuingilia kati kwa sababu yeye ndiye jana, leo na hata milele. Petro alikuwa kwa jela kama wewe. Petro alikuwa kwa situation kama sisi. Ambayo ilikuwa inaonekana ni kana kwamba we are finished, there is no hope, hakuna tomorrow. Bwana asifiwe sana. Maybe you are over our church, umekuwa ukiangalia, umekuwa ukijisemea, hata unaambiwa it is over, there is no hope, you are finished. Bwana asifiwe sana. Sema hapana, sema hapana na Kiswahili. Hallelujah. Maandiko sema when they pray, Mungu alituma malaika. Tulisikia nilikwambia malaika ni nini? Mungu alituma malaika akaja akamwambia. Akamwambia kaja. Funga mshipi. Ni vwema Bwana asifiwe sana. Nasema kazi yako ni kufuata. Nasema kazi yako ni kufuata neno. Na wakati unafuata Mungu, milango yote itafunguka. Unaimbanga hivi mweni ile ingine. Kuna mnaijua imeni basi. Bwana asifiwe. One, two, three, go. Ninasema ni wewe. Ninasema ni wewe. Which is special about what I do on the job? Ninasema ni wewe. Let us pray. Simama, kumeshika Biblia. Simama. Wakati Naamani alifika kwa Elisha, uponyaji wake aliupata. Bwana asifiwe sana. Wakati kanisa liliteswa, Petro akatiwa ndani, kanisa lilimuombea kwa moyo akatimiliwa. Bwana asifiwe sana. Kabla ujaombea Kenya, taifa la Kenya, I want to give you time ujiombea wewe. Bwana asifiwe sana. That the power of God itakutoa katika hiyo prison. Na ni leo, wacha nirudie tena maana Roho Mtakatifu anaeleza tena. Leo ndio umeanza mara yako ya saba. Umeanza leo. Bwana asifiwe. Ninasema leo umeanza mara yako ya saba. Bwana asifiwe sana. We have to pray. Nasoma Luka. Ukiwa umesimama, Bwana asifiwe sana. Luke chapter 22 verse 31-32. Bwana asifiwe. Luka. Ghafla malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Anasoma hiyo mkimbia Biblia. Na mwanga ukaangaza kile chumba cha gereza. Malaika akamunguza ubavuni akamwambia, akasema ondoka upesi. Mara ile minyororo ikafunguka.
iliyomfunga mikono ikakatika na kuanguka chini. Malaika akamwambia jifunge mshipi. Vaa viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha yule malaika akamwambia vaa koti lako unifuate. Petro akamfuata nje, lakini hakujua kama yale yaliyofanyika na malaika yalikuwa ya kweli. Alidhani kuwa anaota. Ila kuna neno liko hapa. Kuna neno liko hapa. Kuna mambo itatendeka kwa maisha yetu. Wacha niseme amen. Wengi wetu tutafikiri tunaota ndoto. Kuanzia leo kuna mambo itatendeka kwa maisha yako. Utakuwa unafikiri ni ndoto unaota. Utakuwa ukijiuliza kama ni wewe. Isiki ni Mungu wako atakuwa akikutazama. Maana mara yako ya saba inaanza leo. Biblia inasema Petro akafikiri kwamba anaota ndoto, kumbe ni kweli. Ni mimi nilikuwa naomba jina. Ni mimi nilikuwa natembea. Kuyuko kuna wakati nilikuwa naenda kanisani nikiwa na baki ya ndani. Mama Brizi ujasikia nikishuhudia hiyo mshuhuda. Mimi tu huyu mtu naona kuna siku ambayo nilijipata ninaenda kanisani na kiatu ya zaidi. Naenda kuchimba msingi, na uwezi kuniambia sijaokoka. Naenda kuchimba msingi ya kujenga kanisa ya SQ, nikaanzia 1998. Naenda kanisani kuchimba msingi. Ikichimbwa hakuna kulipa fundi, hali mtu wa kuchimba. Baada ya vijana mimi ninachimba. Shida ni kwamba ukituma mchanga hivi, hapo mimi nakanyaga hivi, unakuja hapo unakuja kuniita. Fine, kuna roli ilikuwa imekuja hapo. Sio roli ilikuwa hapo, ni kiatu ya mtu. Huyo mtu ndio huyu unaona hapa akiongea. Wacha kiki. Petro alijaribu aone kama anaota. Mlango wa kwanza. Ya pili, ya tatu ile kubwa kabisa ikafunguka yenyewe. Sasa ndio akajua, "Oh, kumbe Mungu ametuma malaika." Mzee, Mungu ametuma malaika. Aokoe maisha yako na familia yako. Mzee, Mungu ametuma malaika. Aokoe maisha yako. Nasema ndara, Mungu amekutumia nguvu zake akuokoe. Sababu ni zamani ile basi ile malaika ndio kusoma. Yesu akamwita Petro, akamwambia, "Petro, Petro." Ni mahali kufungua Biblia. Luke chapter 22:21. Luke 22:21. Yesu akamwita Petro, akamwambia, "Petro, Simon, Simon." Simon. Sikiliza. Mahali kuna Simon mweka jina lako. Zamani usiweke jina lako. Wacha hawa watu waweke jina lako. Simon. Edward, sikiliza. Shetani alitaka kuwapeteza nyinyi kama mtu anayepepetwa, anayepeteza agano. Lakini nimefanya mimi Yesu. Mimi nimekuombea. Kwa hiyo siri ni nini? Unajua kwa statement ya kwanza inaweza kukuongopesha sana. Sema, Simon zenu, shetani anataka kupepeta hii kanisa. Kama, lakini tukisikia hivyo unasikia, unasema mkali. Hata wale watu ambao si wa Kikuyu wote wajaribu kusema ngai. Ngai ni neno la wa Kikuyu. Sijua kama unashindaka mkisema ngai ya nini. Ngai ni neno la Simon zenu. Sikiliza. Shetani anataka kuwapepeta nyinyi kama mtu. Badala ya kusikia tumbo joto, soma the next statement, ndio itakukomboa. Lakini mimi nimekuombea. Imani yako isipungue. Utakaponirudi, watie moyo ndugu zako. Weka Biblia chini nikuambie kitu. Bwana asifiwe sana. So, Yesu kwa hiyo statement yake na Simon anatuonyesha secret. Hata kama shetani anataka kukupepeta, nimekuombea. Kwa hivyo ni kuomba. Ni kuomba. Kanaisi nitabu. Mapepo ni vile ilikosa kujua hii dunia imewakanga watu. Ingejua, ingekuwa imeyambuza kila mtu. Ni vile Mungu, hata Biblia yenyewe inatuambia, Mungu amesimika dunia kwa bahari. Na imeninimia hivi mahali wa pao. Na mapepo inatafuta mahali hiyo dunia inakuanga, imeshikiliwa.
Mashetani na shetani mwenye wangesukuma hii dunia ikuishi. Lakini glory to God. Mungu ile hekima alisimamisha dunia. Bana leo inasimama hapa. Ndio wewe ndio ulikutana na walimu wakakuonyesha kama mapepo yakisoma. Oh. Ngo. Yes ni hapo. Okay. Ile kitu. Dunia ndio. Si kuna wakati ulikuja hapo. Wakajua haukuwa na ujuzi sio? Sasa hivi unaongoza wa Mungu. Kama mapepo yalikuwa yanajua yana nguvu. Kwa nini haya kutendaka wakajua ulikuja hapo? Ndio kwa. Hebu sema na kizungu. Ndio kwa. Ndio kwa. Kama shetani angekuweza, mbona wakati ule ulikuwa ujali au ujaokoka? Mbona hakuwa? Aliwaza mbona siku hiyo sahihi wakati? God is our protector. Bwana ni mchungaji wangu. Sitaogopa chochote. Mtu wa Mungu, ninataka kumwambia Bwana ni asante leo. Kwa sababu mara yangu ya saba imeanza leo. Lakini nasema alipoingia ndani mara ya saba. Alipoingia ndani mara ya saba. Alitoka akiwa msafi. Ninasema leo, kuanzia leo, kuna vitu ambavyo vinajiondoka. Wakati Paulo angeombewa na Anania. Lakini nasema kuna vitu vilitoka kwa macho yake. Kama na mwanga akaweza kuona tena.